Okay, you guys, me naitwa Junior hapa, nimefika tu hapa msado, nimegojea Njugush, Toilex tisho manzee, nimeshinda charity. So, nimegojea tu Njugush hapa manzee, akamu tukule story, tumamdike manzee. Hiyo ndo nimekamia tu hapa hobo. Yeah, it's a nice day. Itakuwa tu day yangu bigi. Hi guys, I'm Maggie. I won the Toilex challenge. Actually, this is the second time I'm the luckiest person in the world. Tuko hapa Mercado, Mexican, where we are waiting for Njugush. Njugush, hebu kuja na askari juu hapa pilipili imekuwa mingi sana. Thank you. Na kafiti. Wow. Ameniambia aje muka hivi. Ameniambia hii si kali. Umeanza hii. Thank you for Toilex. As much as wanasemani sisi tumefanya mko hapa Toilex ndio wamechangia. It's been a journey vile mmecheki tumekuwa tukifanya videos ever since. Na imekuwa journey every now and then we try new things. Zingine haziwaki, zingine zinawaka. And when tulianza mambo ya challenge tulikuwa tunataka kuona this is the first time we doing the challenge. And ilienda fit kuna wale wali prank wa haleta plan card. Kwa hivyo wanu tried out the challenge tunasema asante. And even next time mkisikia kuna challenge ya Toilex, Toilex tissues natokelezea and get go by kuna offer saa hii inaendelea so asante mimi naweza shinda hapa nikisema mama asante kwa kai si ndio and also I say thank you kwa Toilex asante kwa organize all this sasa wewe ndio sisi hao so asante sana we are having fun at your scene it's you on the next one right see you on the next one